Wavuye State House. Wanatoka ikuru. Wow. Udutaramanye na ba. Nao muri president. Sisi tumeshiriki pamoja na watu wa ikuru. Mwambaye nkabo muzogenda mwambaye. Mumebaje. Tukumchezea, tukimrudishia, tukufu na sifa zote. Kwa maana yeye ni Mungu anastahili kuheshimiwa. Thank you.
Ichare murukeho gato. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Atukuzwe Mukozi. Tunayo furaha kubwa sana katika mioyo yetu. Ibyishimo byinshi mu mitima yacu. Ale Mungu aliyo yafanya. Kumsimana yakoze. Mungu ni mwema. Mana ni nziza. Ni mwema sana. Mana ni nziza cyane. Kwa sasa kuru Mungu amekusudia. Mana yashateko. Kwa tunashiriki. Kwa horaga duterana. Sisi wenyewe mtaa wa Mwiki. Twebwe twenyine hano Mwiki. Kasarani. Kasarani. Tunaendelea. Tugakomeza. Cha Mungu sisi wenyewe. Tukiendelea kumtukuza Mungu twebwe twenyine. Tukisifu Mungu jioni. Dusingiza Imana mu mugoroba. Lakini leo Mungu amekusudia. Ariko none Imana yashatseko. Tuwe na watu kutoka Ikuru. Tugira abantu bavuye State House. Wanatoka Ikuru. Wow. Sasa tuko pamoja na Ikuru. Turi kumwe na State House hapa. Sema amen. Sema amen. Amen. Atukuzwe Mukozi. Ahimidiwe Yehova. Tutasifu Mungu kwa siku ya leo. Hanyuma turahimbaza Imana muri uyu munsi wa none. Sababu mimi nitakaribisha wageni. Kubera ko nje ndiyegereza abashitsi na wenyeji na batsangwa. Baadaye tutawapa wageni nafasi. Hanyuma turahesa abashitsi umwanya. Wakati mwingine wote ulio mbele. Undi mwanya wose uri mbere. Wageni wetu waheshimiwa. Ni wabashitsi bacu buyu munsi. Kwa hiyo kwa kufurahia Mungu kwa kuwa Mungu ufanya makuu. Kuri ubwo kubwo kwishimira Imana kuko Imana izikora ibintu bikomeye. Nishangana na neno la Mungu. Natangajwe n'ijambo ry'Imana. Nilo likumbuka. Nibutse. Nikasema ya kwamba mvuga ngo hata maombi ya wanyonge habe n'amasengesho y'abantu boroheje. Mimi uyasikiriza. Se anyumva ndi Imana. Siwezi kuyapuzia. Ntabwo nzanirenga bisa. Maombi yetu amasengesho yacu tuliyoyaomba katika nchi hii twasenze muri iki gihugu na mtahu kuri uyu musozi tulikuwa tunaombea Ikuru twarimo dusengera presidency. Sasa Mungu kwa sababu Mungu si mwanadamu aze akiba kubera ko Imana atari umuntu ngo yirengagize cyangwa se yibagirwe mwese mulikuwa mukiombea Ikuru iminsi yose mwasengeraga presidency. Basi nitawapa watu wa Ikuru. Kurugo ndabaha abantu wo muri presidence. Bakuje wabahimise. Anse babakomeze. Yes. Ili muendelee kuombea Ikuru. Kugira ngo mukomeze musengere presidence. Sema amen. Amen. Sema amen. Hallelujah. Si mnakumbuka wakati tulikuwa huko muri corona huko kwa corona huko chini. Mwibutse ubwo twari kuri corona tusengera ku musozi ya hirya. Corona ilikuja ya kwanza ikafunga makanisa. Corona ya mbere yaraje ifunga makanisa. Tukaenda huko tu msituni. Twebwe tuja iriya ku musozi. Huko msituni tukaombea president. Mugihuru iriya tukaombea Ikuru. Tusengera president. Tukaombea Ikuru tukaiombea tukaiombea. Dusengera president turaisengera turaisengera. Mungu akatuambia msitari wanangu. Imana iratubwira ngo ntimugire ubwoba abana banje. Nimewasikiliza. Nabumvise. Ikuru nitaweka madaba. President nzaza. Igitangiro. Amen. Ikuru presidence nitaweka madaba. Zashira igicaniro. Nitaweka madaba. Zashira igicaniro. Simnakumbuka. Murimo muribuka. Sasa Ikuru kuna madaba. Kuri ubu none presidence ifite igicaniro. Hata sasa tuko na Ikuru. Habe n'ubu uyu munsi turi kumwe na presidence. Amekuja kushiriki. Baje guterana natwe. Bamekuja kutaramana natwe. Baje guterana natwe muri uyu mugoroba. Basi acha tukaribishe Mungu pana tena tumusifu. Tumusifu kidogo kwa kisirimba kidogo. Kaduhimba azimana kandi mu gisirimba. Ini wakaribishe ni wape nafasi. Kugira ngo mbiyegereze hano ambaho kandi. Oh Baba tunakusifu. Baba tunakusifu. Thank you.
Twatangiye gusengera uyu prezida wa Repubulika 2019. Tulikuwa katika maombi, Mungu akatuambia mumuombe huyu ndiye rais. Twari mu masengesho aratugira ngo dusengere uyu niwe prezida w'iki gihugu. Ndiye atakuwa rais 2022. Ni uzaba prezida 2020. Basi simameni na yeye. Kuri ubwo muhagararane nawe. Simame kimaombi. Muhagarare mu masengesho. Atakuwa rais wa iki. Azaba prezida w'iki gihugu. Hivyo ndivyo Mungu alituambia. Hivyo ndivyo Imana yatubwiye. Tukaambia kanisa, tubibwira itorero, tukaambia watu, tubwira abantu, tukashikana tukaomba. Turafatanya turasenga. Sema amen. Hallelujah. Tukaomba. Turasenga. Wakati mwingine, mukindi gihe, tukaomba Mungu. Dusenga Imana. Ndio Mungu akatuambia, Imana iratubwira ngo, shikeni picha zake. Mufate amafoto ye. Picha zake nne, saba. Mufata mafoto ye arindwi. Kisha muyaombe. Hanyuma muyasengere. Baadaye muyaweke juu katika nyumba za watu saba. Hanyuma muyashire munzu hejuru munzu y'abantu ya mumazarindwi. Nawambia ya kwamba. Ndababwira ko. Picha ilipo. Aho iyo fotiri. Picha ya rais iliyopo. Ama ofisi mengine. Ifoto ya prezida hii ndiri mu maofisi ya. Nawahakikisha ya kwamba hii mnayoipandisha. Iravuze ngo iyi mwazamuye. Naiweka kwa manyumba. Iyi mwashize mu mazu ya. Nyumba saba. Muri ayo mazu ari. Huyo atakuwa rais wa nchi hii. Huyo ni uzaba prezida w'iki gihugu. Siku moja watasema mapicha yake yote muyaweke kwa ofisi. Munsi umwe bazabivuga ngo amafoto ye muyashire mu maofisi. Bizatangazwa kwa nchi mzima. Bizatangazwa mu gihugu. Tukashika iyo mapicha. Tufata iyo mafoto. Tukaenda tukatoa mahali. Turagenda turayakoresha ahantu. Tureta hapa tukayombea. Turayazana hano turayasengera. Ndiyo watumishi pastor akaenda akaziweka kwa manyumba. Pastor aragenda yashira mu mazu. Zikakaa huko kwa nyumba hizi siku zote. Ziba muri ayo mazu iyo minsi yose. Iyo unabii katimia siku moja akiapishwa hapa. Ubwo buhanuzi burasohora arimo arahizwa hano. Nilikuja kusikia nikasikia wakisema picha zote zilipo zishushwe na picha yake ipandishwe iwekwe. Baravuga ngo amafoto ari none yakurweho ashirweho ifoto ye. Kugira ngo mbiyegereze hano ambaye Mungu amekusudia. Ariko none Imana yashatse ko tuwe na watu kutoka Ikuru. Tugira abantu bavuye State House. Wanatoka Ikuru. Wow. Kwa sasa kuru tuko pamoja na Ikuru. Tulikumwe na presidence ikiwa ihari. Kwa sasa iko inamiliki Kenya. Kuri ubu irahari kandi twaye Kenya. Rais wetu presida wa William Ruto. William Ruto ndiye anamiliki Kenya. Ni utegetse Kenya yose. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah.
muhakikishie hao waliogomba mwaje kugira ngo mwereke tabasenze ya kwamba Mungu ni mwaminifu kuko imana aliyo kwizera Mungu ni mwaminifu imana aliyo kwizera akikusidia jambo iyo yashate ijambo ko riba lazima atatimiza ni ngombwa kwa risohoza sema amen haleluya tulikuwa tukiomba Mungu akatuambia hapa tulikuwa na maombi ya waombezi hano twari dufite amasengesho y'abayumbe Mungu akatuambia uchaguzi utapita salama salameni imani iratugira ngo amatora azatambuka neza atina mwandikaji wa damu tambara so azameneka na tena raisi kandi presida ni Dr. William Ruto ni Dr. William Ruto tukaambia kanisa tuibwire itorero baada ya hayo maombi na uchaguzi nyuma yayo masengesho na matora tukatoa mahakama hajaho kuja murukiko mahakama ilipo ifika hiyo urukiko rufashe ibyo birego tukauliza Mungu tubazima Mungu akatuambia mane ratuwira ngo vile nilivyowaambia ibyo nababwiye nipatimiza nzabi ndabisoza anasiya watu yeye ndiye rais uriya era abantu ariko iwe ndiwe president sisi tulikuja hapo tukawaambia twaraje hano turababwira ngo ngarawo uamuzi wa mahakama aijatolewa nubwo ibyavuye mu rukiko bitarasorwa lakini tunasubiri ariko turarindiriye lakini ninawaambia ariko ndababwiye ngo kile kilicho mbinguni ikiri mwinjuru kile kitakachofanyika ikizakorwa yeye ndiye rais wa Kenya iwe niwe president wa Kenya William Ruto ndiye atakuwa rais William Ruto ndiye atakuwa president wa Kenya hayo yote tulikuwa tukienda pamoja ibyo nibyo twari mu tukundana nabo basi sasa tuko pamoja na Ruto none no munsi tuikumi na presidence hano Mungu awabariki sana nani waheza girecha ndio wanaomba hivi mnaona Dawa senga gutya Muone kwari munyamuka Meona kwamba ni mtu wa kiroho Mumvilia kwari umuka Mmesikia kwamba yeye ni mtu wa kiroho Acha tuimbe basi tumsifu Mungu Katuliri tumsifu Baba na tuimba zima Anayesema na kutimiza Iwe imani zivu Anaahidi na anatimiza Alisezeranya igasoka Akiahidi atatimiza Isezeranyije irasoza Akiahidi iyasezeranyije atatimiza Azasoza Mungu ni mwaminifu imana niyo kwizerwa Mungu ni mwaminifu imana niyo kwizerwa atatuimbe a eka turiri nimekupita nayo ya mama mama uya yesu kristo atakupita nataka kunifa mama
hodari kwa Yesu ni amani kwa Yesu na amani kwa Yesu ni furaha kwa Yesu ni mzizi kwa Yesu tunayate kwa Yesu hayo sos salama haleluya salama haleluya aliko ingoma ni igitanga ingoma ni ajabu niyo kugenda kura abantu iri ya kwenda ukitoa watu huko udutaramanye naba nao muri president sisi tumeshiriki pamoja na watu wa ikulu ngambaye nkabo muzogenda mwambaye homeba tayenda mkivai hivyo kabisa kuja usimame na kuja usimame hapa yes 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 thank you very much tutaimba ni salama hii ni uniform ya kanisa hii ya worship team ya hapa sasa yes tutaenda ikulu simnaona kuna mango hata yetu huko umefika tutaenda hivi tukivai tutaenda twende kumsifu bwana tusagenda tukwambaye gucha tushaguhimba sima tumwambie baba tugiri mana ngoma ni salama kwako iwawe na mahoro ni furahate iwawe ni mzishi acha turudie kidogo tukiwa na mama akupatie mikrofoni na uimbe wewe ni wa kanisa hili Tuimotuahimbaza tuli hano kesho tutasifu tukiwa nao huko ikulu kesho tuzaimbaza tuli kumwe nao muri presidency sababu kuberako Mungu ametenda maajabu imana yako zibikomeye Mungu ametenda makuu imana yako zibikomeye.